Bunge la Ulaya linaripotiwa kuwa katika hatua ya mwisho za mazungumzo na serikali ya China kuhusu kuondoa vikwazo vya pande mbili vilivyoathiri uhusiano wa kidiplomasia kati ya Umoja wa Ulaya na China. Ni kwa zaidi ya miaka mitatu. Kwa mujibu wa vyanzo vya juu vya kidiplomasia kutoka EU, vikwazo hivyo vilianza mwaka 2021 baada ya Umoja wa Ulaya kuiwekea China vikwazo kwa tuhuma za kiukwaji wa haki za kibinadamu dhidi ya Waislamu wa jamii ya Uighur katika mkoa wa Xinjiang. China ilijibu kwa kuiwekea vikwazo bunge la Ulaya, wanasiasa kadhaa, taasisi na watafiti wa Ulaya wakiwemo wajumbe wa kamati ndogo za bunge hilo inayoshughulikia haki za kibinadamu. Juhudi za kutuliza mvutano zimeongezeka katika miezi ya hivi karibuni, huku pande zote zikilenga kurejesha uhusiano wa kiuchumi na kidiplomasia. Afisa mmoja wa ngazi ya juu anayefuatilia mazungumzo hayo alisema Jumatano, tupo katika hatua za mwisho za mazungumzo na China kuhusu vikwazo vya pande mbili. Lengo ni kupata mwafaka wa haki utakaorejesha ushirikiano wa kujenga, alisema. Ingawa maelezo kamili ya makubaliano hayo bado hayajatangazwa, kuna taarifa kuwa huenda vikwazo vitaondolewa kwa awamu pamoja na makubaliano mapya ya kufanya mazungumzo kuhusu haki za binadamu, biashara na ushirikiano wa kiteknolojia. Kuondolewa kwa vikwazo kunaweza kufufua mazungumzo ya mkataba na uwekezaji kati ya Umoja wa Ulaya na China CAI, uliositishwa kutokana na mgogoro huo wa vikwazo. Hata hivyo, wabunge wa Ulaya wamegawanyika kuhusu suala hili. Baadhi wanahofia kuwa kuondoa vikwazo bila maendeleo halisi katika haki ya binadamu kutashushwa hadhi ya EU. Wengine wanaliona kama hatua ya kimkakati ya kujenga upya uhusiano na taifa la pili kwa uchumi duniani, hasa wakati huu wa mivutano ya kimataifa. Wizara ya mambo ya nje ya China haijatoa tamko rasmi, lakini vyombo vya habari vya serikali vimeeleza uwezekano wa maelewano hayo kama fursa muhimu ya kuanzisha ukurasa mpya katika uhusiano wa China na Ulaya. Iwapo makubaliano hayo yatafanikiwa, yatakuwa ni hatua muhimu katika kurejesha mahusiano ya kidiplomasia na kuimarisha ajenda ya ushirikiano kati ya EU na China kuelekea mikutano mikuu ya kimataifa inayokuja. Hii ni ripoti ya MediaWire Express na mimi ni Joseph Mwanawe Sangura.